98 nilifurahi sana kwa sababu wakati huo ndio ulikuwa wakati ambapo tulibeba ligi na tulikuwa na wachezaji wazuri kama vile Boniface Ambani. Good God, hit me. The most memorable year was 2015 when we took Kenya Premier League unbeaten. Come, Semeji, come! Come! Masemeji Derby, Jumapili hii 22nd, kule Kasarani, saa 9 wange pub.